coming asi. I like it the way you love me. Nukunu nyitao, ekawambere you mu ami. Iwa wisi nova hope bi. My people should become the place more the OG kabisa bana, kama nilivyoambia bado nipo Nyanza, you know. Nipo locations hapa, kuna vijana ambao nimegundua na duka wamejiajiri, so ndo naenda kubonga nao. Here we go, man. Let's go, man. Yeah, ni aje wa sela. Kama kawa. Fresh. Ile ile. Fresh kabisa. Mambo yanaenda. Kama kawa. Mbona duka kali mwanangu na kuaje? Kama tunazidi kuchanga msanii nje ili mradi tu watoto wavaa au sio? Au sio? Sure. Nyendo ndo mnaua. Sielewi hapa mazingira. Kitu kama hicho hapa bei gani wana? Of course kama hiyo hapo 40 tu. 40. Ni chai. Chai mwenyewe. Vichai mwanangu hapo. Yeah, bibi. Na mwanangu wewe. Yeah. Kitu paka kinasimama hivi kinakuwa kimeanzaje mwanangu? Maana sio vyepesi unajua. Sometimes mwanangu ni mgumu. Hard. Very hard. Kwa mpaka labda unajiwekeza kufikia stage na kumelimu kama kiasi gani labda mda gani mpaka unajiwekeza kiasi? Plan bro. Plan. Yeah. I mean yeah, plan inaelewa kwa sababu wengi sana wanaishi kwenye plan lakini kitu kama hivi bei gani mwanangu? Yapo 65 boss. 65. Ila amazing sana mwanangu. Mimi naona kipo njema. I mean, yeah. So wana maisha sasa anawapelekaje hapa town hapa Nyanza lake nini? I like it the way you shine. Baby, let me call my gun. Mamweji maumbera my son. Akachika wingasi. I like it the way you love me. Nukunu nyitao. Eka wambere you mu ami. Iwa wisi nova ho baby. Egiri wanje sweetie. Oh my honey, watunye jemba fine. Yeah, man, I appreciate it, bro. Kabisa. Sa, unaanzaje kufanyia game hapa kwa sababu tunaona artist wengi wao wakianza game wakiwa huko mikoani waga wengi wanakimbilia Bujumbura wakati pale. Sasa wewe unaanzaje kuendesha muziki wako? Sasa tu ni polepole, mimi nikitaka kutoa nyimbo audio. Audio naitolea na nini Bujumbura, video nashutia huko, promotion nafanyia Bujumbura na wanasemaga kazi nzuri. Inajiuza. So nifanya kitu kizuri tu kina trend. Yeah. Ushawahi kufikiria kufanya collab? Ah, collab zipo tu nilikuwa naziandaa very soon. Kabisa. Yeah. Bana hapa tuna wasanii ambao ni mashuhuri huko ndani. Tuna Fizzo, Sat B, tuna Lolilo Simba na machipukizi wengi ambao wanafanya vizuri, you know. Wewe tukichukulia hili swala la kusema Bruce Melody na Sat B nani na mwana ni mkali hapa? Ah, mimi kivyangu naweza nikasema wote ni wakali. Kivi? Maana ni wasanii wakubwa sana, ni ma legend. Nifanya kazi kubwa sana. Eh bana, huu mtoto nao vipi? Mimi nimetembea, nimetoka Bujumbura na mwandishi wa habari. Nipango za pita kupita Nick Jeep Shows. Amen. Napenda kujua kupitia mikoa tofauti kwa sababu nishatembea mikoa mingi tu, naenda nauliza hili swali. Si ndio? Yeah. Diamond. Na Fizzo. Nani ni mkali? Big Fizzo. Kwa nini Big Fizzo? Kwa sababu ni mwandishi mkubwa sana. Kuna uandishi, kuna public names, yani, na maana kutengeneza brand. Yeah, lakini nimesema nani ambao ni the best kwa sababu kuna mtu kama anawakilisha Afrika kwa ujumla au anawakilisha nchi fulani kwa ujumla. Wewe unamwona nani? Mimi naweza nikasema hivi, Big Fizzo ndo anawakilisha Bujumbura ama Burundi, ndo anawakilisha vizuri. So tukiingia kiafrika, Diamond ndo anawakilisha vizuri. Ndo anawakilisha. Ndo ana present Africa. Kwa tumpe namba sasa Diamond, sio au? Au anasema. Faster. Nyama mwingi. Sat B na Fizzo nani kwa mfano kusema kwa wote wana label, right? Yeah, ni label gani ambayo unaweza kusema unaweza kukaa kwenye hiyo label? Bantu Boy. Kwa nini Bantu Boy? Sababu ni label kubwa sana, blend kubwa sana hii. Kabisa. Yeah, man. Sat B na yeye ipo vizuri, safe tu. Yeah, yeye ipo vizuri, sema tu maamuzi yangu tu nimechagua. Wewe ni Bantu Boy. Yeah, man. Kwa nini Burundi hatuna collaboration za kimataifa, hatuende Nigeria, kuna nchi fulani basi hatuende. So mimi nadhani mwezi siku tunaweza tukafanyaga kwa sababu ma legend wachafanya hivyo vitu.
kufanya tu sisi tunaweza tukavifanya nguvu mpya nguvu mpya sababu sisi new generation tunakuwa na nguvu kali sana tunakuwa tupo tunafanya muziki tofauti na wa zamani sana upo na designer mkali wako ndo anakuvalisha yani kila siku ukifanya shooting una ngoma kwanza shooting una clip ya ngoma ni nazo tu video zipo na hivi tunakaribia kushuti ngoma mpya na huyu ndo stylist wangu ndio ananivisha nini mambo ya fresh sana ngoma yako mpaka inakamilika kinakwenda gari mshi ngapi inatokana na ngoma inatokana tu na uwezo ili ambao wewe unaikubali kwamba imekaa nini inakwenda gari mshi kawaida video ni 1 million anakuwa yani kichupa kikali sio kikali kivile tu yani hapo nakwambia tu kawaida 1 million laki 9 hivyo ya alright amen Nyanza like mimi nimefika sasa hivi na kitu kama siku moja maana nilifika jana. Jamani. Sioni yani ile movement yao wanawake sana. Inakuja kupata kwenye videos kwa mazingira kama hapa. Videos. Yeah, video queen ni hapo. Wapo sema tu kama unakuwa unajua simu hapo tu. Hapo. Jamani. Kabisa. Ni kipi ambacho hatukijui watu tunatoka mikoa mingine kutoka Nyanza lake. Kitu gani? Nyanza lake kwanza ni sehemu kuna vipaji vingi sana. Alright. Kuna waimbaji, kuna wachezaji, kuna nini, kuna street, kuna manini, kuna vitu vingi sana, unaona? So naweza kumwambia Nyanza, naweza nikasema kama kwanza province Makamba. Yaani province kubwa sana ina vipaji vingi sana na of course ni sehemu imechangamka sana na inajulikana tena sana. Alright. This is where hapa ndo mvishaji wako. Ni kitu gani ambacho nasikwambia wasanii ambao bado wanasumbuka labda na kuvaa na nini kupitia kwa kuona nasikwambia kitu gani of course kuna wasanii huaga wana bugi you know sababu unaweza kuona msanii amevaa pressure amependeza ile location na nguo vipi ndani you know naweza nikawasii kwamba unaweza kuchukulia poa labda dogo fulani hawezi nini maneno lakini ukishaenda kucheck ngoma ya huu jamaa huu bro yani kama vile ndugu yangu kuna nyumba yake blocker ashaweka YouTube na kaandika ad bad blocker lazima utaiona utaona nyamu zenyewe nimetumia pale you know sio yeah ndo kazi yangu of course ukiangalia fine pote tu ndo amenivisha yani end time pictures zangu ndo ananivisha nini vyote tu amen kwa Amini ya ibana kitu kimekaa kwangu. Sisa hawi nikuwa ni Nick Chip Shows kupitia. Niko Nyanza locations, whatever, you know. Hawa ni vijana ambao nimekuta nao kitaba na hapo rodi kabisa hapa kama naelekea. Hivi rodi ukipita hapo unaelekea wapi? Ukiendelea hivi unaelekea. Ukiendelea hivi unaweza unafika mabanda ukitaka unavuka boda unaingia Tanzania. Bana msisahau kuwaunga. Jamaa na duka zuri ndo kama hapo kuna pamba nyingi kama napenda kujrape fresh kabisa unyama mwingi. Ilikuwa na keep the plans. Let's see.